Yesu Kristo wa Nazareti mtenda miujiza. Toka enzi na enzi mpaka sasa bado anatenda miujiza. Hicho unachokiona hapa mbele yako katika hii video unachokiona hapa, hicho unachokiona ni vitu hivi vya kijaja kichao hivi vya kiganga. Hizi ni pembe kama unavyozisikia hizi. Na hivi ni vitu vya ndani ya pembe. Haya ni madawa haya. Lakini haya leo tunaweza tuyachoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu yuko mtu ambaye alikuwa anaamini katika hivi vitu, ambaye tulimshuhudia kuhusu Kristo akabisha. Baada ya kubisha, mwisho wa siku akawa ameterekeza vitu vyake kwetu. Na aliterekeza kwa namna ya kwamba kama vifaa unavyoona pale, kuna hivyo vifaa, mabati na nini. Alikuwa anahama, akaamua kuondoka. Kumbe ndani ya kuhama na kuondoka kwake ameweka huu vitu inaitwa uganga. Kwa hiyo niseme utekelezaji wake. Haleluya, Bwana Yesu ni mwema. Amen. Tunamshukuru sana huyu Mwokozi, jinsi anavyofanya, jinsi anavyotenda. Amen. Sio jambo ambalo ni jepesi kwa hali ya kawaida. Amen. Katika ulimwengu wa roho ni vita ilipigwa, na baada ya kupigwa ni kama Elia na manabii wale, lakini manabii wa uongo walishindwa, na huyu mama alishindwa katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana unaona hivi vitu vyote hivi hapa ni kwamba litekwa. Na sasa tunaviangamiza kwa jina la Yesu, tunavitia kiberiti, maana ameshakimbia. Kwa ndivyo mnavyoona wapenzi watazamaji, ndio hali halisi. Bwana Yesu alimjibu. Amen. Hicho ni kioo kilikuwa cha nini hicho? Hicho ndio vile vioo wanachukulia kuangalia angalia na uganga wao. Na mambo yao ya kipepo. Okay. Sawa. Nafikiri kama mnavyoona huo ndio uchawi hapo. Na hii ni site mila kabisa. Ukienda unaambiwa usome watu kumbe wanakuangalia na site mila pikipiki. Wachawi wana mambo kweli. Na huko ndani kuna nini? Huko ndani kuna dawa imefungwa huko inavingika hii. Kumbe sio site mila tena pikipiki. Ameshegeuza hii. Okay. Leo tutaenda kuichoma katika jina la Yesu. Amina. Kama jinsi unavyoona hapa, tunajaribu kukutengenezea video hii ili mradi imani yako iamke. Yesu anaweza. Ni maneno machache tu. Una haja ya kuhangaika kutoa mapafu yako nje kwa kupiga makelele. Ni maneno machache tu. Haleluya. Amina. Hiyo baharini hivi. Haya, kama ni mapesi ni vitu gani hivi? Watu wa baharini wanaweza kujua haya yote ya makorokoro. Na hivi sio ni kopo tu la Baby Soft. Humu ndani imewekwa kitu imeandikwa mwita. Hii inaita hii. Na hii ni tu ni punje, si tunda ya ubuyu. Kama jinsi unavyoweza kuona hii kitu ya ubuyu hii. Hapa. Ukiangalia mbele unakutana na hivi vitu, sio ni nini hivi? Hii ndo ile side mirror ya kwenye pikipiki hii. Kama jinsi unavyoweza kuona. Ukija hapa kuna hichi kitu humu ndani, kuna vikorokoro. Vyote hivi vimeandikwa EKG, sijui. Hii inaitwa mvute. Wakina dada wanavutavuta sana vijana siku hizi. Na wafanyabiashara wanavutavuta sana wateja mambo haya. Mvute hii. Ni shughuli hii. Hii ni shughuli jamani. Dunia hii watu wanavutwa kulikweli. Kama jinsi unaweza kaona. Hivi vinini vikopo hata vieleweki, vyote hivi. Hivi si ndo vikaratasi vya sanda, si ni kitu gani hata vieleweki. Hivi navyo tunaona vitunguu swaumu hapa. Bahati nzuri huyu kila kitu chake kimeandikwa. Kama huyu labda alikuwa ni mwanafunzi wa uchawi. Na vitu vinaandikwa hao ilikuwa ndo utaratibu wa kipepo. Haya yote yameandikwa. Kadi tukienda, hii inaitwa imeandikwa sa kinga kama jinsi unaweza kaona. Na haya ni mapembe kama tulokuonyesha mwanzo. Yote hivi shughuli hizi. Zote shughuli hizi. Kwa hiyo huyu mtu ametekwa. Hana cha kufanya tena. Sasa haka kajiti nilikuwa nimekasahau, mtumishi amenionyesha hapa. Hiki kijiti, hebu kuona kilivyochongwa hivi. Hichi kidude kimechongwa hivi. Hichi kijiti kimechongwa hivi. Sasa hivi vitu sisi tumepata neema, tunavishika tuogopi kwa sababu Mungu yupo ndani yetu. Ila katika ulimwengu wao hivi vitu vinafanya mambo mengi. Sasa vyote vitateketezwa na shetani na falme yake, yote itaaibika hapa. Kama jinsi unavyoweza kuona. Kuna vikokolo vingi ukianza kuifungua. Kuna hii kitu nyingine hii. Hii kitu hii. Si humu ndani wamefunga, ni kuna mtu kafungwa humu au ndo dai imefungwa hii. Vyote hivi. Sisi tunaweza tusijue matumizi, lakini lazima tuvichome vyote
vichomeke ili shetani na falme yake ikose ujira mwaka huu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kapi yako mtumishi wa Mungu. Tupe uzoefu mtumishi katika hicho kichupa hicho. Huyu ni mtumishi wa Mungu anataka kutupa uzoefu wa hizi chupa. Ndio, ndio. Wanadai yani kwa umu ndo anakaa mkuu wao. Okay. Kwa hata mtu kama ni mganga anataka kuagua lazima akae nako. Okay. Bako ndo mapepo yanatoka umu na kumvaa yule mganga ndo anakuwa yani ile anapandisha mapepo. Okay. Kama amechanganyikiwa. Kupitia haka kadude. Kupitia haka kadude. Kwa hiyo yani kana maana kubwa. Haleluya. Kama umjui Mungu yani Yesu huwezi kukashika haka chupa. Kabisa, kabisa. Mapepo yatakuvaa. Amina mtumishi. Kiteza. Kwa jina la Yesu vitateketea vyote. Amen, amen. Hiki hapa na chini huaga wanadai yani kunakuwa na watu. Hii dawa hii. Eh bwana. Inaweza ikaua, yani inaua kabisa hii. Hiyo. Hii dawa. Okay. Yani kama ni mganga anatafuta chupa nyingine, anatia dawa kidogo na yani kishatia dawa. Ndio. Na yeye anakuwa kama kwenye hali ya kuomba, yani kabisa anaomba. Amen. Kwa anaweza kumvuta yule mtu akamtia kwenye chupa ile nyingine na anatia na dawa. Kwa hiyo hii dawa tunaiona hapa hii. Inachanganywa na dawa zingine. Inachanganywa na dawa zingine. Haleluya, haleluya. Yeah. Hatari. Hivyo, lakini Mungu ametusaidia tuliookoka. Eh. Tuna uwezo hata kushika vitu vyote hivi. Kabisa, kabisa. Na tunaenda kuvichoma kwa jina la Yesu. Amen, amen. Mm. Kingine kipi mtumishi ambacho una uzoefu nacho hapa? Ni hichi kijiti. Okay. Wanasema ni dawa kubwa wenyewe wanavyodai yani. Inafanya nini katika ulimwengu wao? Ina kazi nyingi ambazo zingine yani siwezi ngaelezea. Na ndio maana unaona kwa anakata kidogo kidogo. Hawatumii dawa kubwa. Ah, kumbe hapo ni inakatwa. Inakata kidogo tu. Okay. Ili kuendelea kutumia matumizi yao. Okay, haya. Okay, yeah. Okay. Bas mimi nikadhani hicho ndio kilivyo staili yake tu. Hii ni dawa. Okay. Ndio staili. Okay, mimi kadhani ndio kama mtindo wake kanafanana. Hiyo ni dawa. Ah, jamani mnaiona vizuri hii dawa? Kwa kikubwa hiyo dawa kazi yake nini mtumishi? Yaani ina mambo mengi. Anaweza kuambia kwako kutapeli wengine wanakata kidogo. Kwa ajili ya matapeli. Eh, anapaka usoni. Kwa hiyo kija kwako nikopeshe hela uweze kumnyima. Hata kama uno unaenda kukopa kwa mtu mwingine ili uweze kumpa. Siko za aina nyingi. Ndio machuma ulete hayo. Machuma ulete. Kifupi ni machuma ulete. Haleluya, haleluya. Yesu atusaidie. Yesu yuko na sisi. Ni neema kubwa. Ni neema kubwa. Na hapa kati hamna kingine ambacho una uzoefu nacho? Labda huyo Mwita. Mwita, eh. Japokuwa amefungwa haonekani. Hebu tumfungue kwanza huko ndani. Ni dawa inayofanana na muogo, ndio hiyo hiyo. Inayofanana na muogo uliokaushwa. Okay. Hii nayo nasema ni Mwita, unaweza ukapakaa, ukatafuna, ukaweka mfukoni. Okay. Yaani mtumishi unanifurahisha sana. Haleluya. Okay. Kwa biashara, kwa wengine ndio hivyo wadada, kwa mapenzi. Kazi yake. Sasa mtumishi hapa kuna Mwita, afu kuna hii hapa hii imeandikwa mvute. Hiyo sasa zimevuta. Mvute, utofauti wake ni nini? Mwita ni kama biashara na mtu mwingine yani unaita kitu kama ndio. Ndio. Sasa hiyo mvute ni unamvuta hata kama mtu hataki. Lazima mvute. I see. Nilizikiwa wakati bado sijaokoka. Sasa uzoefu wako tupi kidogo wakati bado hujaokoka. Kwa maana kwamba yani ni upande mwingine nilizikiwa wakati sijaokoka. Nafikiri tutapata muda mzuri utatuelekeza mtumishi. Leo assignment yetu hii. Kama kuna kingine unakifahamu hapa. Ili mradi watazamaji wapate urahisi kujua kwamba haya mambo sio kwamba yanatengenezwa ni vitu vipo. Maana kuna watu wanatazama video hii lakini wenyewe hawajawahi kushiriki haya mambo. Hawajui. Sasa kama kuna kingine ambacho una uzoefu nacho, maana wengine wanaona makopo kopo tu kama mimi nilikuwa naona makopo. Lakini kwa sababu na mimi nina Kristo ndani, sisi viogopi. Tena na vitandika tandika hata makofi kabisa hivi. Hivi vinatandikwa makofi kabisa hivi. Havisumbui. Naona hapo kuna kioo hicho cha bodaboda hichi. Kioo cha bodaboda. Lakini ndani tulikiangalia muda fulani tulikuta kuna tundu tundu. Kuna kama vitunda tunda sivi nini. Kwa hicho sina uzoefu nako. Labda ndio vile wanapowadanganya watu kusema njoo uone. Utamuona mtu anaye kutesa au aliyemuua ndugu yako. Labda vitakuwa ndio hivi. Ni kwamba wanamuonyesha kwa ndani. Wanamuonyesha kwa ndani kwa anakuwa humo ndani kwa sababu unamwona kwa ndani. Asante sana mtumishi wa Mungu. Tunashukuru kwa uzoefu mkubwa uliotuonyesha. Yaani hapa tumejifunza. Amina. Vimetoka hivi vilishakufa katika roho tunavidhibitisha katika mwili. Yes, yes, yes. Choma kwa jina la Yesu. Nilikupa muda mrefu siku tulikuwa. Sasa huyu mtu fungue tuone kuna nini huyu. Imani yake tunachoma. Huyu hebu fungua kimoja kimoja mtumishi. Fungua hicho. Yaani tunafungua. Weka hapa hadharani ili tunapoweka watazamaji waone vizuri. Weka hadharani hapa. Aweke hela. Weka hapa hadharani. Ili watazamaji
waweze kuona. Watazamaji waweze kuona. Hii ni nini? Haka kamviringo haka. Si kamuhindi kamekaushwa, si kanini. Ndugu watazamaji waweze kuona vizuri. Angalieni. Haleluya. Eh, fungua fungua vyote, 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 vyote. Fungua mtumishi, fungua ndio. Hiyo mafuta ya nini? Upako. Mafuta ya upako hayo. Mambo ya kipepo hayo. Hii yananukia. Mafuta ya upako. Yananukia, yananukia si kitu gani haya? Hii ni nini mtumishi? Unamwaga kutoka? Ah, mtumishi wa mwanzo hii ndio alituambia hii ni kama inaishi mapepo mu ndani. Eh. Hey. Hebu iweke kwa hivi juu watu waione. Iweke kwa juu hivi, iweke hivi watu waione vizuri. Watu wasifikiri ni maneno maneno. Hii vitu ni vyenyewe hivi. Hiyo ndio mwita hiyo. Muda aliacha vitu muda. Kama muoga ya utapeli hiyo. Mnamata. Hiyo ndio mambo ya machuma ulete. Eh, mnamata huyo. Juani huyo mkura mkura ipia mkuru mkuru apingwi. Mkuru apingwa. Mkuru apingwa. Wo, haleluya. Sasa hii ni shuhuri. Na hizi ni pembe hizi. Ah. Haya ndugu, sasa zichome kwa. Hii namba ni kiberiti hapa. Vitu vichomwe. Huu uchawi tunauteketeza mwisho wa siku. Hamna uchawi utakaofanya kazi hapa. Si haribisha? Moto wa Yesu. Haribisha? Mimi ninachokipenda ni haribishana. Nilirani sana kitendo cha kushika udongo mi wako kwenye kisigino chake. Alishika udongo wako wako. Basi kijulikane moja. Kijulikane moja. Mtazamia adui yako. Kesi aliweka mikono yake. Hebu fungua. Kuna nini humo ndani? Kuna gololi au kitu gani? Tuamo bahari huko tutone kuna utone. Tua bahari hiyo. Amechanganya na mawe. Anasema tumbani sijui anasema kuna jiwe. Kumbe tayari wameshapenyezesha. Yote ya, yote. Jamani tupeni moto. Moto kama umeletwa hapo. Choma choma choma. Moto moto umeshaweka? Umeweka huo moto? Na kwa ruga fupi humu kunaweza. Ndugu weka moto tuanze kuchoma. Au tukuonyeshe usije kujichanganya mtaalamu maana wanamvuta mtu mwenyewe. Tukujulishe hebu choma. Lete ile picha mjue mtaalamu huyu ni mgeni amjui. Asije maana anamvuta kweli. Tafuta wengine wapumbavu wengine. Ah, ukimuona anakuvuta atakuvuta kiga. Atavuta wapumbavu wengine. Hamna mtata. Mtata hamna. Dogo msanga. Ngoweka. Dogo msanga huwa na maana alimzoa mtu. Huo moshi usije ukapale. Moshi moshi. Moshi hauna kitu. Hao ni watumishi hao wako kazini. Wanachoma. Watumishi mnafanya kazi kubwa sana. Kwa hivyo lika anavyo ndani. Toka lini? Toka alivyo vitelekeza. Akanumba vile ananyonga. Ni kanumba ni kwa nani ananyonga tu. Paka na mafuta ya upako alikuwa nayo. Upako wa kipepo. Wanavyosemekana hao wataalamu. Kuna maduka wana mtumishi anataka kutupa uzoefu. Huyu. Msikize kwanza mtumishi atupe uzoefu. Ndio mtumishi. Uzoefu mimi nitautoa wapi? Inavyosemekana? Hayo mafuta yanavyosemekana wale wanayotumia hayo na maana yanafuta. Na maana ana uwezo wa kuponya kila kitu. Okay. Na shida ipi? Sio wanadai wanayanunua kwenye maduka. Yaani uhakika wanayanunua kwenye maduka ya Waislamu. Okay. Wanatumia wakina au watumishi. Sababu usibitishe huko. Na maana unayaona na wenyewe ndio wenyewe hiyo ilikuwepo. Kwa lazima uwe nayo. Sasa haya maandishi. Hii ilikuwa ni shule hiyo. Naambia sio kitunguu swaumu, sijui abati soda nini. Hizi zote shule. Hatuwezi kukuonyesha kila kitu.
lakini hii kumuita mpenzi, umeona jedwali la kumuita mpenzi hilo? Jedwali la kumuita mpenzi, unaona kichwa cha habari pale kumuita mpenzi ndugu, si unaona? Unaona jamani? Kumuita mpenzi. Hii hapa ni nuksi, kuoga nuksi. Hii ni vyote hivi, ni vitu vimeandikwa. Haya madaftari tutayachoma, najua waganga mnayatamani huko YouTube na Instagram na Facebook. Mnayatamani ila tunayachoma haya sisi. Kwa sababu hayana maana. Kwa hiyo naambia andika kwenye jina la nani? La mkungu. Kumbe mikungu imechorwa choro watu wa, kwenye jani la mkungu. Kumbe mikungu ina mambo yake. Kombe maradhi ya jini hilo. Unaona vyote hivi. Hii vyote watu wanafundishwa na lugha hizi, sio ni Kiarabu, sio ni kitu. Hii anayesumbuliwa na kiuno. Oh. Kinga ya nyumba mlangoni. Kuumwa uchawi kuoga. Watu waje mvuto wa riziki. Riziki kumbe inavutwa na mvuto, mapenzi. Kufarishishwa jini, umri sabuni, baraka. Ngoja mimi. Tunachoma vitu vya mganga. Tunachoma vitu vya kipepo vyote. Biashara kinga. Kijana baadaye katelekeza begi kakivia. Hii inaitwa kushindwa kulala. Kufunga ulimi, fukia mti usiozaa. Mwanamke. Na mume alikuja akamsaidia, aliondoka, yule ni baharia. Jamani naomba muone hichi kitu jamani, kizito. Unaambiwa inaitwa kufunga ulimi. Tafadhali jamani. Twende taratibu. Hii inaitwa kufunga ulimi. Fukia mti usiozaa. Unafukia mtu usiozaa ili ufunge ulimi wa mtu. Daftari nyingine. Haya mambo ni ya kipepo. Kuosha, kufusha, spinini, nyota, sijui. Mvumo, mtetemo, papuo, nyange. Jamani, mosha fedha, mvuto. Sema hatuwezi. Watu wa dunia hii mnatekwa sana. Konokono, nyama unachemsha, maji mgonjo. Hivi ni vidudu vya kipepo kabisa hivi. Ni mafunzo haya. Haya, hawa kutoa jini umesikia? Mtumishi, sikia hii kutoa jini, unaambiwa bangi, mavi ya tembo, kalafu, maiti, kibiriti, upete. Sasa mtu anataka hadi maiti. Jamani. Baruti, ubani, maka. Mashtaka za bahati, siyo bahari, maji bahari kutoka mtamba, kuku damu. Hivi vitu jamani tunavichoma vyote katika jina la Yesu. Kumosha mtu. Yote haya. Najua wenye fani zenu mnatamani madaftari haya yaje kwenu. Na mpati ngo, tunayagonga moto. Kutoa chale za wanga. Sasa hili tunalipeleka kwenye moto ifuatavyo. Kama unavyoliona 5 star hii, daftari kubwa sana. Inaenda kugongwa moto. Hallelujah, bye bye. Na vitabu vyote hivyo tunavichoma moto. Vyote choma, choma moto vyote. Choma moto, choma moto, choma. Anajifunga na maana hayo kashayaorozesha. Mtu akija. Yote anajua. Choma yote tunachoma. Choma yote hayo. Choma, choma. Choma kwa jina la Yesu. Choma, choma. Choma, choma kwa jina la Yesu. Choma, choma, choma. Choma, choma kwa jina la Yesu. Choma, choma. Choma kwa jina la Yesu. Hii ya kujonye? Anajifanya. Hallelujah, hallelujah. Mambo yanafurahisha sana. Haya, choma, choma. Choma kwa jina la Yesu. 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 Choma. Choma kwa jina la Yesu. Choma, choma. Choma kwa jina la Yesu. Choma, choma. Choma kwa jina la Yesu. Choma, choma, choma. Choma, choma kwa jina la Yesu. Choma, maba niwe ni ipi? Ali Mwajuma, Mahaba Nando. Mahaba na ndoa. Yes, kweli. Hivi vitu vingine vinaandikwa andiko. Ndio haya makaratasi unakuta kwenye nazi. Kwenye nazi hivi vimewekwa njia ya panda. Choma, choma. Choma kwa jina la Yesu. Choma, choma. Choma kwa jina la Yesu. Kazi wanayo, kazi wanayo, kazi wanayo, kazi wanayo. Hivyo mimi na hapa hapa vyote. Habari wanayo, habari wanayo, habari wanayo, habari wanayo. Habari wanayo. Vinaliwa tu hivyo. Hiyo vitunguu saumu vingine ni viungo, tusiweke mbali viungo. Hata ingekuwepo nazi tunatafuna. Sababu sio tendo yepesi kubishana. Alikuwa mbichi yule mwanamama.
Sasa mtumishi, inabidi ukumbushie ushuhuda, haya mambo yalianzia wapi haraka haraka? Ile karatasi yalianzia kabla hajaanza kuhama na kubomoa nyumba. Tulikuwa tunatembea tukishuhudia watu kuambia habari za uzima wa milele. Ndio. Lakini katika hali ya kumwambia, alionekana mbishi sana kwa mama. Alikuwa ni mbishi na akisema Mungu hawezi. Tukamwambia Mungu wa Elia, wa Isaka na Yakobo, wewe uchomoki. Ndio. Akasema mimi nachomoka. Ndio. Watakatifu wa kweli hawapo. Nikamwambia wapo na tupo. Ndio. Lakini Mungu ni mwema, kaingia kwenye 18 katika ulimwengu wa roho, kakamatika na katika mwili kadhibitika na vitu vyake kama mnavyoviona vinaunguzwa. Ndio, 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 ndio. Mchawi na uganga. Haleluya, haleluya. Amina. Amina, amina, amina. Choma, choma. Choma. Choma kwa jina la Yesu. Choma. Choma, choma. Choma. Choma kwa jina la Yesu. Choma. Choma, choma. Choma kwa jina la Yesu. Choma. Choma, choma. Choma. Choma kwa jina la Yesu. Choma. Choma, choma. Choma. Choma kwa jina la Yesu. Choma. Ili hizi zote hizo, uchawi wote huo, hiyo kinga ukuta, huyo mwita mwita, na huyo mvumo, choma, na huyo mwita, choma, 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 choma kwa jina la Yesu, choma, choma, choma kwa jina la Yesu. Sasa hapa tumechoma uchawi, tumechoma na vitabu vyake vya kujifunzia uchawi. Huyu mtu arudi tena, na hawezi tena kuwa na uchawi, maana alibisha. Tulimwambia Yesu anaweza akaleta ubishi, kapigwa bao. Sasa kapigwa bao. Achomoki huyo. Haleluya. Tumechoma, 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 tumechoma kwa jina la Yesu Kristo. Tumechoma, tumechoma. Na vitu vimechomeka. Haleluya. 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 Mzigo umechomwa. Mzigo umechomeka. Mzigo umechomeka. Mzigo umechomeka. Kuna kazi inaweza kuendelea. Huyu ndio Yesu tunamwabudu. Uchawi wote unasanda hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Vinalia hivyo. Unasikia vitu vinajibu hivyo? Vinajibu hivyo. Ngoja tusogee mbali kidogo kwa ajili ya moto. Vinajibu hivyo. Vinajibu hivyo. Sasa vinajibu katika mwili. Haleluya, haleluya. Yes. Yes. Mama. Huu ndio uchawi umeshaweza kumalizika kabisa. Umechomeka kabisa mwanzo mwisho. Yesu ni mwema. Kila kitu kimeteketezwa namna hii. Yes. Falme wa giza sasa inapata tabu sana. Baada ya ushindi wa Kristo Yesu. Kama jinsi unavyoona kutoka mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hapa tunakuletea uone matukio haya.